Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usidikuwa. Kocha wa timu ya Polisi Tanzania Selemani Matola amefunguka kuwa mashabiki wa timu zote za Tanzania wanatakiwa kuzisupport Yanga na Azam FC kwa zinawakilisha taifa na kuna faida kubwa ya kufanya hivyo. Kauli hiyo imekuja baada ya Simba kufanya vizuri msimu uliopita kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa kufika hatua ya robo finali, jambo lililosababisha timu nne za Tanzania kushiriki michuano ya kimataifa. Msimu huu katika mashindano ya kimataifa iliwakilishwa na Simba, KMC, Azam FC pamoja na Yanga. Simba na KMC wametolewa tayari huku Yanga itacheza dhidi ya Zesco United ya Zambia hapo kesho Jumamosi, huku Azam FC ikivaa Triangle United Jumapili katika uwanja wa Azam Complex Chamanzi. Unajua Yanga na Azam wanahitaji support kubwa kutoka kwa Watanzania hasa wanapocheza hapa nyumbani. Tunatakiwa kuwa kitu kimoja na kuweka kando mambo ya Simba na Mungo sijui Mtibwa, tuachane nayo kwanza. Kwa sasa tuwasapoti wenzetu. Kama tukisimama kuwaunga mkono Yanga na Azam, hii ni faida kwetu kama nchi. Lakini pia timu hizo wanatakiwa kutumia vizuri viwanja vya nyumbani na kuturudia makosa yale ambayo yalifanywa na Simba na KMC, alisema Matola ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya Simba.